Hello my beautiful people, karibuni sana kwenye channel yangu. Naitwa Dawa Mseba. Kama ni mgeni, naomba ubonyeze alama ya subscribe hapo ili uendelee kuona video za mishono mizuri nitakayokuwa na posti hapa kila siku. Leo wapenzi wangu, kama kawaida, nimewaletea mishono ya vitambaa, mishono mizuri sana, mishono inayokwenda na wakati, mishono ya kisasa kabisa, mishono bomba sana. Cha msingi tu ni wewe uwe umesubscribe channel ili uendelee kuona video za mishono mizuri nitakazokuwa na posti hapa kila siku. Kama ni mgeni, hakikisha umesubscribe. Hii channel sio ya kukosa, my friend. Channel hii iko up to date. Kila siku mishono mipya utaipata hapa. Kama unahitaji mishono ya watoto, mishono ya wadada, mishono ya kina mama, mishono ya kila aina ipo hapa. Cha msingi tu uwe subscribe channel. Pia siweki mishono ya vitambaa peke yake, ninaweka mishono ya vitenge pia. Ukihitaji utarudi pale juu kwenye channel, ukiangalia kwenye listi utaona mishono mbalimbali, mishono ya vitenge, vitenge pambe kabisa utaona. Pia kwenye chaneli hii utapata kuona urembo wa asili. Urembo ambao tunautumia, vitu tunavotumia nyumbani kwetu, ndio vitu tunavotumia katika kutengeneza ngozi yetu. Ukirudi pale juu kwenye chaneli, utaangalia sehemu ya playlist. Utabonyeza pale kama una matatizo ya ngozi. Kuna scrub mbalimbali pale nimefanya za kukuonyesha jinsi gani unaweza ukatunza ngozi yako kwa kupitia vitu tunavotumia nyumbani, mfano nyanya, ndimu, vitu vya kawaida kabisa tunavotumia katika matumizi yetu ya kila siku. Jinsi ya kupunguza tumbo, utaenda kuna scrub mbalimbali nimeweka pale. Kwa ukienda pale utaangalia, na imani utajifunza na pia itakusaidia. Na kwa mishono mingine zaidi, ukienda hapo kwenye listi ya mishono ya kawaida utaona mishono ya kila aina ipo hapo. Cha msingi tu uwe umesubscribe channel ili uendelee kuenjoy video za mishono mizuri. Pia nashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia channel yangu. Nawapenda sana, nashukuru sana kwa support yenu. Bila nyie mimi hakuna kitu. Mnavoangalia video zangu, mnanisapoti, mnanipa nguvu ya kuposti mishono mizuri kila siku. Mishono mipya nitakuwa naiweka hapa, mishono mbalimbali, mishono ya kila aina utapata kuiona kwenye channel yangu. Mishono safi kabisa. Mishono yote inayotrendi nitahakikisha na kuwekea kwenye channel hii ili uendelee kuenjoy mishono mizuri ambayo itakuwepo hapa kwenye channel yangu. Nawapenda sana. Asante sana kwa kufuatilia channel hii. Nakupendeni sana. Endelea kuenjoy video hii. Tafadhali na kuomba angalia video hii hadi mwisho. Mishono yote uhakikishe umeangalia, utachagua mishono gani unaupenda my dear ili upeleke kwa fundi atakushonea. Mishono ni mizuri sana. Asante.